Karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi majini walivyojenga nyumba kwenye kiwanja changu, na hii ni sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza tulishia pale ambapo Zakaria anasema baada ya kuuza tofali mimi na mke wangu, basi kidogo tulisitisha ratiba kutaka kuendelea na ujenzi kwa sababu pale tulikuwa bado hatuna pesa, na katika kipindi kile chote nilikuwa sio mtu wa kutembelea kule site. Maana yake kwenye kiwanja changu nilikuwa tembelei mara kwa mara. Anasema jambo ambalo lilikuja kunikosti kweli. Anasema basi siku moja niko Ilala Boma kazini kwangu, na yule rafiki yangu ambaye mara ya kwanza aliniambia kwamba kuna kiwanja ambacho kinauzwa kule, ndicho ambacho kiwanja leo hii nakimiliki mimi. Akaniambia, ndugu yangu hongera sana. Nikamwambia hongera nini? Anasema naona ushaanza ujenzi kule na ile nyumba inaonekana itakuwa kubwa kweli. Hongera sana rafiki yangu. Nikamwambia nimeshaanza ujenzi. Wapi unazungumzia? Akasema si kule site. Wewe hujaanza ujenzi au unajisaulisha ndugu? Anasema akacheka. Na baada yake nikamwambia mimi mbona sijaanza ujenzi sehemu yoyote? Akasema hapana, wewe si una kiwanja chako kule Mbezi? Nimeona kabisa pale ujenzi unaendelea, ndio maana nikasema ngoja nikupongeze rafiki yangu kwa hatua uliofikia, sio ya mchezo, umejitahidi. Anasema mimi nikamuuliza ina maana kiwanja changu wewe ukifahamu? Na wakati wewe mwenyewe pia ndio uliniambia kile kiwanja kinauzwa wakati ule, si ndio kile ambacho mimi cha kwangu ninacho, au unakizungumzia kiwanja kipi? Anasema hapana rafiki yangu, kiwanja ni hicho kiwanja chako. Kwanza mimi kiwanja chako nakijua vizuri, na isitoshe mimi ndio ambaye nilikustua kwamba kile kiwanja kinauzwa. Ina maana nisikifahamu kiwanja chako rafiki yangu? Akasema inawezekana ukao umekisahau, labda umeona cha jirani kinajengwa na ukaanza kuniambia labda mimi najenga. Akasema hapana rafiki yangu, je, kiwanja chako mimi nakifahamu vizuri sana, na ndio maana nimekuja kukuambia. Nilivyokiona nikasema rafiki yangu anaendelea na ujenzi hapa, ni vizuri sana, hatua nzuri sana. Akasema bwana, tuwe serious rafiki yangu, ina maana wewe umeona kweli kinajengwa? Amesema ndio, nimekuta pale foundation na kuna tofali pembeni nyingi sana. Amesema kwenye kiwanja changu mimi? Akasema ndio, kwenye kiwanja chako wewe Zakaria. Aisee, ndugu msikilizaji, nilistushwa sana na ile taarifa. Na baada yake akasema ina maana wewe Zakaria kule haujengi? Nikamwambia rafiki yangu, mimi hata kule sijengi, na hiyo pesa kwa saizi sina kabisa kuendeleza ujenzi. Tangia yale matatizo mtukuta ya mke wangu kufiwa na baba yake mzazi, hatujapata tena pesa kujiweza kujiendeleza kule. Kwa hiyo unakuja unanistusha unavyoniambia kwamba kuna ujenzi ambao unaendelea, au itakuwa kiwanja cha jirani? Akasema hapana Zakaria, kiwanja chako mimi nakifahamu. Hebu fanya mpango mara moja utembelee ili ukahakiki jua hizi taarifa ambazo nakupatia. Akasema isije kama umeona vibaya rafiki yangu. Akasema hapana, wewe fanya uende. Anasema ile siku nilipo kazini nilikuwa na mawazo kweli, na jioni nilipofika muda wa kurudi nyumbani, nikakaa na Mabduri. Nikamwambia Mabduri, kwanza akanisalimia Mabduri, muda nimerudi, na akaniambia mbona kama Mabduri ni mtu ambaye anaonekana na mawazo sana. Nikamwambia ni kweli mke wangu, mimi nina mawazo kweli, kuna taarifa ambayo nimeipokea kwa kweli inanifanya nifikirie sana. Akasema Mabduri, ni taarifa gani tena? Akasema Mabduri, rafiki yangu yule ambaye aliniambia kuhusu kile kiwanja na leo pia ameniletea taarifa. Anasema kwamba anashuhudia kwamba ujenzi kule unafanyika kwenye kiwanja chetu. Akasema Babduri, unachokizungumza ni cha kweli na una uhakika nacho? Na kama ujenzi nani ambaye anajenga? Nikamwambia mimi sina uhakika kwa sababu sijaenda kuangalia. Wewe na mimi hatuna uhakika. Na yeye amenipa hiyo taarifa, na nikaweza kumuuliza sana rafiki yangu, au utakuwa umeona vibaya ni kiwanja cha jirani ambacho kinajengwa? Akasema hapana, ni kiwanja chako wewe Zakaria, nakifahamu vizuri sana. Kwa hiyo mama Abduri, tokea nimepokea ile taarifa kwa kweli imenichanganya kweli kweli. Yaani inanifanya nifikirie. Amesema ni kweli, ni lazima mtu ufikirie kweli kweli. Lakini Babduri, ni nani ambaye atakuwa anajenga pale kwenye kiwanja kama ni kweli hizo taarifa? Amesema Mabduri hata sielewi. Tena hapa ikibidi kesho tuondoke tukaangalie kile kiwanja, na ni muda mrefu sana kule hatujaenda. Unakumbuka tangia mazishi ya marehemu baba tumeyafanya, na tukurudi hapa tumekaa muda mrefu sana bila kutembelea kule, na hata mimi binafsi sijatembelea. Kwa hiyo anapokuja ananipa hizo taarifa kwa kweli hata mimi mwenyewe pia zinanistusha. Anasema mimi Zakaria na mke wangu tukaongea vizuri pale, na tukaidiana kwamba kesho tutaondoka kwenda site kwenda kuangalia, je, taarifa alizoniambia rafiki yangu ni za kweli? Je, kuna ujenzi ambao unaendelea? Anasema ule usiku kwa kweli tulikuwa na mawazo sana, na hatukuacha kujiulizwa maswali mbalimbali. Mama Abduri alikuwa ananiuliza maswali mbalimbali, na mimi pia nilikuwa namuuliza yeye pasipo kupatiana majibu. Tulikuwa na mawazo sana kuhusiana na kile kiwanja, tulikuwa tuelewi. Na anasema siku ya pili tukawa tumeondoka mida ya mchana kwenda kule site. Tumefika mpaka pale site Mbezi, Kwa kweli tukashuhudia kweli kiwanja kweli kinajengwa. Anasema kuna foundation kubwa sana ambayo imepigwa chini na pembeni zoni kuna tofali nyingi sana.
Tungeweza kushangana. Zile tofali zilikuwa ni za block cement na foundation imepigwa ya maana sana pale. Tukaweza kushangaa mimi na Mama Abduli, kasema hivi Mama Abduli, haya ni macho yangu naona au wewe pia unaona kama mimi? Amesema Baba Abduli, hata mimi mwenyewe pia nashangaa. Ni kweli taarifa wasema rafiki yako ni kweli, kiwanja chetu kinajengwa. Ina maana nani ambaye anajenga hapa? Anasema tuliweza kushangaa sana, na baada yake nikasema hata hivyo mtu ambaye anajenga hapa anaonekana kabisa anajiweza kweli, na kama anajiweza ndo akosee kujenga kwenye kiwanja cha mtu. Kwa nini asingenunua kiwanja chake na akaanza kujenga? Ina maana au kauziwa? Anasema tulijiuliza maswali mengi pale, na baada yake anasema nikawa nimechukua simu kumpigia dalali. Kwa wakati ule dalali alikuwa hapatikani, jambo ambalo litushtushwa kweli. Namba unaopiga haipatikani kwa sasa. Aisee, tulishangazwa sana. Dalali naye pia alikuwa hapatikani. Baada yake Mama Abduli akawa ameniambia au tufike katika serikali ya mtaa. Nikamwambia Mama Abduli, wala haina shida, huko kote tutafika, lakini tuanze kwa kumtafuta dalali na tumuulize enda na taarifa yoyote kuhusiana na hapa. Uzuri sisi tuna hati miliki na kisheria ambayo ipo ofisini kabisa. Kwa hiyo sisi hatuna cha kupoteza Mama Abduli. Zaidi na tuwe tuna subra, kama ambao tumekuja kuhakikisha hii taarifa tumekuta ni kweli. Kwa hiyo tuspanki, tutulie, tutajua ukweli uko wapi. Anasema mimi na Mama Abduli kwa kweli tulisikitika sana, na tulivyoona ile eneo mtu ambaye anajenga pale ni mtu ambaye anajiweza sana. Na baada yake tukawa tumeondoka mimi na Mama Abduli. Ile siku kwa kweli sikwenda kazini kabisa, nilikuwa na mawazo kwa sababu ndio kitu ambacho tunakitegemea mimi na Mama Abduli. Tuliweka hela nyingi sana, milioni 4 pale. Kwa uchumi wetu ni hela nyingi sana. Anasema ile siku nikawa nimebaki nyumbani, na kulivyokuchwa jioni nikawa nimelala kama kawaida. Lakini nilijaribu sana kumpigia dalali, kwa ile siku yote alikuwa hapatikani. Anasema siku ya pili nikaamua kwenda kazini, kwa sababu nikasema hii issue ya kiwanja nikifuatisha na nikisema nibaki niendelee kukaa nyumbani biashara zangu hazitaenda. Na kumbuka wiki za nyuma tokea tumepata yale mazishi ya marehemu baba wa mke wangu, ni kwamba hatujafanya sana biashara vya kutosha. Kwa hiyo nikizidi kukaa nyumbani itakuwa jambo ambalo sio nzuri. Anasema nikajikaza nikaendeleza yangu kazini. Nimefika kazini nikamkuta yule rafiki yangu, nikamwambia rafiki yangu, ni kweli mimi jana tulienda mimi na Mama Abduli. Unaona jana sijaja kazini. Tulitembelea kule site na kweli tumekuta kuna nyumba ambayo inajengwa. Anasema ina maana sio wewe Zakaria kama ambavyo ulikwisha kusema jana? Nikamwambia rafiki yangu, mimi wala nisingekuficha. Na kufichaje kuhusu kujenga, na kiwanja ni cha kwangu wala sio cha wizi. Sio mimi ambao najenga pale. Akasema hata hivyo nimeshangazwa sana. Ina maana haujasikia kama mtu yote kwamba kanunua pale na hakusikia tena tangazo labda ya kuuza? Anasema kiukweli rafiki yangu, mimi sijasikia kitu chochote kuhusiana na kiwanja chako, na kila siku nilikuwa nafahamu kile ni kiwanja chako, na nilipokuta ule ujenzi unaendelea nikajua moja kwa moja kwamba umeshaanza kujenga. Amesema la hasha rafiki yangu, mimi sijaanza kujenga wala nini. Na jana kwa tumetembelea yule mtu anaonekana ana pesa kweli, kwa sababu foundation ambayo amepiga ya pale ni ya maana sana. Alafu pembeni kuna tofali za block nyingi sana. Yule mtu anaonekana anajiweza, lakini kama anajiweza kwa nini asingenunua kiwanja kingine na akajenga? Baadaye rafiki yangu anasema akaweza kunishauri, dalali vipi, ulimpigia simu dalali? Akamwambia rafiki yangu hicho kitu ndio kilikuwa cha kwanza jana tulipofika site na kuhakikisha ile habari. Na baada yake nikampigia dalali, lakini kutwa nzima jana alikuwa hapatikani. Anasema hapatikani, ina maana leo umemjaribu? Anasema leo tokea nimefika hapa asubuhi sijamjaribu, nimepanga baadaye nimekesalio ili nimtafute tena. Amesema hapo anza na dalali na baadaye uende katika ofisi ya serikali ya mtaa ili kwenda kuripoti hii issue kabla yule pale mtu ajaendelea ujenzi, na kama sio sehemu yake itakiwa astopishwe kabisa ili asiendelee kujenga. Anasema rafiki yangu alinishauri vizuri sana, na baada yake nikafanya zangu kazi, nikawa nimerudi usiku nyumbani. Siku ya pili ile siku kabla ya kurudi nyumbani, kumbuka nilimpigia sana simu dalali, lakini pia simu yake pia ilikuwa ipatikane. Na baada ya kurudi nyumbani Mama Abduli akamniuliza, vipi dalali leo ulifanikiwa kumpata? Nikamwambia Mama Abduli, hamna kitu ambacho kinanichanganya kama kuhusiana na kutokupatikana kwa dalali. Yeye ndio ambaye ametuuzia pale, na yeye ndio ambaye mtu wa kwanza kabisa kumfahamu. Isiwe ameuza mara mbili afu ambadilisha namba ya simu. Ndio kitu ambacho kinaonekana hapa. Anasema ndugu msikilizaji, nilikuwa na mawazo sana, lakini kabla ya kulala mida saa 4 nikawa nimempigia simu. Aisee, yule dalali alipatikana kwa ule muda. Halo. Nikamwambia halo, habari za huko? Baada ya salamu nikamjulisha kwamba mimi ni yule ambao uliniuzia kiwanja sehemu fulani pale Mbezi. Amesema nakukumbuka vizuri. Akamwambia lakini kuna tatizo. Amesema kuna tatizo gani? Amesema bwana, tulipata taarifa kwamba kwa kiwanja changu kuna mtu ambaye anajenga. Na jana tumeenda kuhakikisha, juzi tumeenda kuhakikisha ile taarifa ni kweli, kuna mtu ambaye anajenga. Vipi, ufahamu kuhusu hilo? Dalali akamsema kiukweli mimi sifahamu lolote.
asifahamu lolote kuhusiana na kujenga katika kiwanja chenu.